Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi nzuri itwayo Hisia za Mwisho. Mwandishi wetu ni yule yule Xavier Luoga, ambaye unaweza kumpata kupitia namba 0672493994. Msimuliaji wako ni mimi Epifani Laurent. Nambari zangu za simu ni 0687327727. Simulizi hii unaweza ukaipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inaitwa Simulizi Official. Kwa wale wasomaji pia unaweza ukatembelea katika Facebook ukaandika Simulizi Official, pia ukakutana na simulizi hii ukasoma hatimaye ukaenjoy. Ni simulizi nzuri, kisa kinahusiana na mapenzi. Simulizi iliyobeba hisia za kutosha, naamini utajifunza sana. Usisahau kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Simulizi yetu inaanzia nje ya nyumba moja ya makuti. Zilijitokeza sauti mbili za tofauti, moja ikiwa hafifu na nyingine ikiwa ya maumivu sana. Sauti hizo zilionyesha kubembelezana, mmoja akimnyamazisha mwenzake juu ya maumivu makali anayoyapitia. Bibi, sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani? Msichana wa makamo alisikika akimbembeleza mwanamama mwenye umri wa ubibi kitandani. Bibi huyo alikuwa mnyofu kuanzia kichwa hadi miguu. Hakupata hata kitu kizito cha kumfunika licha ya baridi kali ya kupindukia. Alikuwa amevikwa kanga tu kuanzia kwenye pingili za miguu hadi karibu na shingo. Msichana yeye alikaa kwenye kigoda kidogo, macho ya huruma yakimtazama usoni bibi yake, na mikono ikihangaika kukoroga uji kando tu ya kitanda hicho. Mjukuu wangu, nakutesa Linda. Natamani nipumzike. Na wewe upumzike. Aliongea bibi huyo huku na yeye akionyesha kumhurumia mjukuu wake aliyeitwa jina Linda. Hapana bibi. Kwani kuna siku nishakukwambia mimi nachoka kukufariji? Hapana bibi bwana. Wewe subiri unywe uji. Ninakuchumia na majani ya maboga. Si unapenda bibi eti? Linda alijaribu kumtoa bibi yake katika mazungumzo ya kukatisha tamaa na kumleta katika lugha ya kumfariji. Aliendelea kulazimisha tabasamu ili kumfariji bibi yake, huku moyoni akisikitika juu ya kutokuwa na uwezo wa kumsaidia bibi yake. Hakuwa na kipato wala elimu Linda. Alijaliwa moyo safi tu na moyo wa kusaidia hata faraja, hata kama hana kitu. Linda, nenda kwa mjomba wako. Takusaidia. Nenda Linda. Bibi aliendelea kusisitiza kitu ambacho Linda hakukitilia maanani kabisa. Aliendelea kukoroga uji na sasa uliiva. Alipua sufuria chini na kuungua kidogo, kwani hakutumia banio wala makaratasi ya kushikia wakati anaipua. Matone ya uji yakaruka na kumkosakosa. Alideka kidogo na kukunguta mikono yake angani. Alimwangalia bibi yake aliyekuwa anahangaika kitandani, kisha akatabasamu. Alishazoea Linda. Alizoea hali ya bibi yake. Alishazoea Linda. Alizoea hali ya bibi yake. Kila kunapokucha yeye ni kulalamika tu na homa. Mara miguu, kesho kifua, jana kiuno, kesho kutwa moyo. Alishazoea Linda. Kwa kuwa alikosa jinsi ya kumsaidia kimatibabu, basi aliamua kumfariji kwa kuwa karibu naye kila wakati. Kumlisha na kumnywesha. Hakukuwa hata na vipimo vya kuonesha bibi yake anaugua nini, ila kwa hali aliyokuwa nayo hapo kitandani, alikuwa kama mtu ambaye ameathirika upande mmoja. Alikuwa dhoofu sana, yani ameparalyze.
Linda alimimina uji kwenye bakuli kubwa la bati na kupoza kwa upepo wa mdomo. Alifanya hivyo dakika kama mbili hivi, kisha kutafuta kijiko kilipo. Alikipata. Akatumbukiza kijiko hicho ndani ya ile bakuli na kukologa polepole huku mdomo ukimsaidia kupuliza. Macho yake yakiendelea kutabasamu kwa bibi yake. Alionyesha pendo la dhati kabisa kama mama kwa mtoto. Linda, jomba ako alishindwa kuendelea kuongea bibi. Alianza kutapatapa kitandani hapo kama kuna mdudu yupo chini ya mgongo anamsumbua. Linda aliacha anachokifanya na kuanza kushangaa. Ghafla bibi akatulia kimya. Bibi aliita Linda na kuacha uji upozwe na upepo wa Mungu, naye kumsogelea bibi yake. Bibi aliita tena Linda na sasa alishamkaribia bibi yake. Alinamisha kichwa chake katika pua ya bibi yake na kusikiliza kama atakuwa anatoka upepo. Kimya. Alinuka na kupeperusha mkono karibu na macho ya bibi yake ambayo bado yalikuwa wazi, lakini hakuyapepesa hata kidogo. Bado alibaki kimya. Alinama tena na sikio lake la kulia na kulituliza kwenye moyo, lakini bado kimya. Mbona haudundi? Alijiuliza na kuinuka. Akaweka kidole chake mdomoni na mkono wake wa kushoto akagusa kichwa. Hakuamini mawazo yake. Alirudi tena pale alipo bibi yake na kuweka tena sikio kwenye moyo, lakini kimya. Kaa. Akaruka Linda. Akaanza kumtikisa bibi yake kwa kumuamsha. Hakuamka. Alishafariki bibi yake. Alianza kuchanganyikiwa Linda. Hapana. Hapana bibi. Hapana. We bibi, wewe. Bibi yangu mimi. Bibi. Aliita na mwangu wa sauti yake ukampokea. Alishaga dunia bibi yake. Kwa sasa ndani humo mtu aliyekuwa hai alibaki ni yeye tu. Na baadhi ya wadudu ambao wanakaribia kuwa wanyama kwa ukubwa wao kama vile panya na mende. Bibi! Alipiga kelele Linda chumba kizima. Sijui machozi alitolea wapi. Ila alijikuta tu ameroa uso mzima. Bibi yake alikuwa kama mama yake mzazi. Na sasa amepotea. Dada hapo. Hey, oya. Mshua, nistulie huyo dada hapo. Konda wa gari la Mbezi Mbagala rangi tatu alimstua Linda katika mawazo mazito. Alipoona hastuki aliomba msaada kwa mzee mmoja ambaye alikaa siti moja na Linda. Akamsaidia kumuamsha. Nauli. Aliomba nauli konda huku akiendelea kuchangisha kwa wengine. Linda alijipapasa katika mfuko wake ambao inaonyesha aliweka mbali pesa ya kulipa nauli. Kwenye hiyo yangu, chukua na ya huyu binti. Nipatie 800. Yule mzee wa makamu alipoona Linda anaendelea kutafuta pesa ya kulipa, alimsaidia kwa kumlipia nauli. Hatimaye Linda anapata bahati na baraka kwa mara ya kwanza pindi anapoingia Dar es Salaam. Naam. Na huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Hisia za Mwisho. Nini kitaendelea? Nini kitajili? Usisahau kujiunga nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili. Na mimi utajifunza, utaenjoy pia. Usiache kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe na kulike pia.
utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Tukutane sehemu ya pili.